May I have attention for attention, please? This is Mambo Mseto. Issue ya Mr. Sid na Bahati. Inaonekana unajua so much. What is it? Wewe ndio mtu wa kwanza kuweza kujitokeza na kupost ukasema kwamba kitu ambacho kinaendelea kwa Bahati, ukweli ni kwamba mke wa Bahati ambaye ni Diana, unasema kwamba kwa show ambayo ilikuwa ni ya Bahati ilifanyika fika 31 alifanya nini? Hebu tueleze. Ni rahisi tu sana. Nataka niseme katika line 4 isiwe ni kama tunafanya umbea. Ni very simple. Mr. Sid mwaka jana wakati tamasha hilo lilifanyika Thika Stadium, bibi yake ama fiance wake aliweza kuuza kahawa katika Thika Stadium. Mwaka huu na Bahati hata hakuwa na haja. Mwaka huu wa 2018 now. 2018 2017 ukikuja 2018 bibi ya Sid akasema atauza kahawa tena. Akaenda akachukua hela. Si bibi ni mchumba. Haina shida. Okay. I think hoja hapa ni wana, si, okay, si uhusiano wao. Mimi naweza sema kwa sababu kwa imani si wanatarajia mtoto ni bibi yake. Na niko sure Sid apangi kumwacha. So ni bibi yake. Okay. Kwa imani. Kwa labda kwa imani. Okay, sawa. Sisi we have to be optimistic. Okay. Sijaona kama mwanawali wanaachana. Wanapendana. So huyo ni bibi yake. Now mwaka huu bibi ya Sid alikuwa anataka kuuza kahawa. Alafu akanunua vitu nini akapanga siku hiyo usiku, basi ikakuwa bibi ya Sid na baba ya bibi ya Sid na brother ya bibi ya Sid na marafiki zao wengine wako katika hiyo stand wame set up wanauza kahawa. Ikawa sasa mimi nasema vile nimeambiwa na Sid na Mtua na marafiki wao. Ikakuwa hiyo Mtua ndiye alikuwa manager event. Bahati hakuwa. So Bahati akapigia Mtua akamwambia nataka uambie bibi ya Sid aondoe hizo vitu zake kiwanjani. Sasa Mtua naye akaniambia kwamba wakati alipigiwa hivyo simu akajua akaona Sid na Bahati wametoka mbali. Kabla Bahati ajulikane, Sid ndiye alikuwa anamsaidia. Mimi nilijua Bahati na Sid na M4J wakiwa madancers, wanajiita Bone Breakers. Na Bahati alikuwa dancer? Walikuwa madancers. Group ilikuwa inaitwa Bone Breakers. Na walianza kudance kutoka 2003 kuja mbele. Bahati alikuwa mdogo, Sid ni mdogo, M4J ni mdogo, walikuwa madancers. So na hiyo kipindi Bahati wenzake wakubwa M4J na Mr. Sid ndio walikuwa wanamlea. Wakati Bahati anatoa nyimbo yake ya kwanza ya mama, Mr. Sid alikuwa already anajulikana kama msanii. Na Mr. Sid ndio sahi nilisikia program yako ya jana Bahati akisema venye amemsaidia Sid. Lakini si kweli kwa sababu lazima Bahati appreciate fact kwamba the first collab alipewa na Mr. Sid. Wakati hakuna mtu alikuwa anaona Bahati anaweza imba, Mr. Sid alibelieve in Bahati akampea the first collab. So hata kama Bahati aliweza kulia story yake, watu wakamhurumia na akakuwa zaidi, Mungu akamfungulia milango kwa Bahati akakuwa mkubwa kushinda Mr. Sid. Amheshimu Mr. Sid kwa sababu Mr. Sid alibelieve in Bahati wakati Bahati akilia na mama. Mimi mwenyewe Bahati wakati akitoa nyimbo ya machozi alikuja akanililia na nikamuongezea pesa ya kufanya video ya machozi. So sisi wote tumemsaidia. Kwa industry hakuna mtu amejisaidia Bahati. But you see it's very wrong Bahati kuweza kukaa ni kama Bahati sasa ni empire. Bahati is not an empire, he's just an artist. Kwa sababu yeye ni collection ya misaada. Hata niko wewe umemsaidia. Yaani Bahati kama kuna msanii ambaye amelilia karibu kila mtu kwa industry kumsaidia ni Bahati. Ni mtu anafahamika kwa mtu ambaye hana uoga linapokuja swala ambalo anahisi kama linamkera, yeye huwa hasiti kuliongea. Sasa hivi issue ambayo alijitokeza na kuiongelea ni Mr. Sid na Bahati. Baada Mr. Sid kutangaza kwamba ametoka kwenye label ambayo ni ya EMB Records, Rington alijitokeza akasema kwamba ukweli ni kwamba, tuambie sasa huo ukweli. Tuambie bwana, ulituambiwa na Mr. Sid. Mimi si eyewitness. Kenya nilipost, kenya nilipost nikidrive. Ni hivyo hivyo, ni kwamba bibi ya Mr. Sid alikuwa anataka kuuza kahawa. Bibi ya Bahati akataka auze hiyo kahawa. So ikabidi bibi ya Bahati akaambia Bahati ngwa bibi ya Mr. Sid kwa kiwanja, na wanafaa kushukuru Mungu kwamba tamasha lao lilikuwa kubwa, watu walikuwa wengi,
mbona wangi, kila mtu angeuza tu kahawa yake, huyu angeuzia pande ile, mwingine pande ile, uh-huh. wasigombane kwa sababu uh-huh. mimi the reason why niko najaribu, unaona nakaa tu ni kama naegemea Mr. Seed uh-huh. ni kwa sababu na feel ni kwamba Mr. Seed tunahitaji tu kumsupport kiasi kwamba ni okay, mimi naona tu Seed akiwa mhambo na tunahitaji tumsupport. So Kenya niliona bibi yake maybe alifanyiwa akona ball around it sijui kama ni miezi 8 ama ni ngapi sijui, siwezi jua kwa sababu sijui, lakini akona ball kubwa na nao ni marafiki, mimi nimewajua kwa karibu 14 to 15 years. All right, did you call Bahati labda kumuliza Bahati what's this, kwa sababu I know Bahati ni rafiki yako pia. Ulimpigia? Nimpigia Bahati mara mingi, akakataa kuchukua simu, hajashika simu yako. Okay. Leo asubuhi kuna post umeweka na sio post ambayo wewe umeandika, kulingana na jinsi ambavyo post imeandikwa na Mtua. Mtua ni manager mwenye alikuwa manager wa hiyo event yao ya 31st na amekuwa manager wa Bahati muda mrefu na wamegrow pamoja, wamegrow yeye Mtua M4J au wote. Mimi nimewaona the longest time tangu nikuja Nairobi. Tuje hapa. Kwa nini Mtua alitumia page yako na sio page yake kuweza kusema hiyo? Okay, yeye alisema eti yake haina watu wengi wata nini? Watapata ujumbe. So alitumia na yeye alikuwa na kerwa kwa sababu Mr. Seed alikuwa anasema anaongojea kujisemea mwenyewe. Sasa Mtua yeye akaona, kwa sababu alikuwa na yeye ndiye alikataa bibi ya Seed asitoke kwa kiwanja, akasema anahitaji kuambia watu zaidi kwa sababu Bahati amekataa kulipa Seed pesa yenye hiyo event kwa sababu ya hiyo kahawa. Okay, kwa hivyo hii post leo inasema kwamba Bahati Mtua anasema kwamba Bahati hajamlipa hivyo. Ni kitu rahisi tu hivyo. Ya sense ni kwamba ni kuambia Bahati alipe Mr. Seed pesa. Na mbona ni kama yanihusu, yeye alitumia tu account yangu. Mbona hata aone kwamba labda page yako inatumika vibaya labda kuchochea hasira. Mbona sijali, kama mimi sijali kwa sababu kama ni ya kusaidia Mr. Seed akiwa na tatizo. Mbona hata katika hiyo issue hata mtu mbaya hata si Bahati. Mtu mbaya mimi naona ni kama ni bibi ya Bahati. Kwa sababu kwa sababu hao wamekuwa ni marafiki na mandugu kwa miaka yote nimewajua. Seed na M4J kuna wakati walikuwa analisha Bahati. Bahati hakuwa na chochote. Sasa imefika mahali Mungu amewafungulia wote wamefaulu. Mr. Seed anajulikana, Bahati anajulikana, M4J yako Marekani. Sasa kwa nini, ni nani amewatenganisha? Wewe ni kama kuna mtu amewatenganisha tu hapo. Mimi naona tu hivyo, opinion yangu. Na naweza samewa ama ni crucify hiyo. Naona tu bibi ya Bahati anakosanisha Bahati na Mr. Seed. Mimi naona hivyo. Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate update zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.